What's going on, guys? It's been here back with another video. So Leo, like, yeah, my baby here, amesema anasikia kutembea kiasi. So nika tukaona tutoke tu kiasi. Mhm. Yeah, tuende atembee tu kidogo, yeah, alafu arudi. Yeah. So mimi nimefikiria like we go tutembee tao. So me and my husband, we shall go to Tembea Tao, and also we shall be recording. Unaona? So me, I'm already set. As you can see, mimi niko sawa. Mimi ndo nangojea. Yeah, but shatu nibadilishe hii tisho and talk. Yeah. Mm. So guys, if you are new to our YouTube channel, make sure you subscribe, comment, like, share, and click the notification bell. And also make sure you subscribe to the Ochieng's family. Yep. Yeah, so guys, I hope we shall have fun. It's getting late. So babe, please, arakisha juna jua matime. Matime, it is not on our side. Sawa, it is on the vibe, change. Yeah, sawa. Wacha na kujilisha tisho tukenda basi. Sawa. Jumini. Sawa, bebe. Bebo si uharakisha juna jua hakuna time. Yeah, so guys, like, ametoka, ameenda kunangojea hapo chini kwa gate. So na mimi na dai kumprank. So na prank na dai prank na dai kumprank na tenta kubaka shamba huyu then mshoniaje bibi. Asituende wewe tena nitao sasa tena kuna reaction yake mlitaka nikidongea tu kwa kishamba boy. Yeah, so guys, hivi ndo faka. Yeah, as you can see. Cheki tisho manze vile nakaa tu. Iki tram bag. Nyeshi bibi. Ya anajua kwa gate saa hii manze. Na ni ananitagia sawa dada. Bukwanza acha ni. Niko na pepa pia na kamio kangu manze sasa nataka nianze kuikula. Yeah, na ni msho tutoke nikiwa tu hivi. Ndio sina kaje, sina kapu ama. Yeah. Guys, sini mpeleka out nikikaa hivi hawa. Baby zini gari mbona kuna nikalisha huko chini. Na wewe mwana. Hizo ni out baby. Nenda out na nani uko nakaa hivi? Ino ngulu kuvai. Umetoa wapi hizo nguo? Ndio sijali kweli. Mbona unakula miwa? Unakula miwa nini? Tutaona kupeleka out man. Unapeleka nani? Ukiwa aje? Wewe kuna baadhi ya nini? Change hizo nguo na vuna fano basi. Kimbi kinaka ushago mwenye wana ngoja age. Tendo ka change hizo nguo. Umetoa wapi hizo nguo? Bebe shuka ni. Hebu hebu kwanza acha tuende bebe. Unaenda aje? Unaenda na wewe. Unaenda. Kwa nini kuna mabaya gani kai? Ndio ka change hizo nguo. Mr. Kiaibu. Aibu gani? I can't walk with you like this babe, siwezi. Aje sasa. Hebu tupe mwa, peleka mwa huko. Natupa kwa nini? Hapa mwa kwa nini? Wewe ndio unaenda tao, sina kupeleka tao. Mbele mwa nasikia kula nini babe. Mimi nataka mwa. Na mpaka huko. Babe shu. Achana na mimi. Achana na mimi. Ni miongo imekufanyia nini? Ndio. Unakaa shamba boy. Hizo ngo umetoa wapi babe shuali? Mm. Umetoa wapi? Hebu zunguka. Ebu zunguka. Zunguka wali bebe kwa saa, bimu kwa saa. Jesus. Ebu tuenda wana kuleke. Tuenda wapi? Wana na nani? Tuenda na wapi? Wapi? No. Siendi pali na huku huku na kaa hivi. Nukutafutia nguo. Kuna ubaya gani kikia hivi? Uwana kama naka vizuri. Huu shaiva hivi. Umetua wapi kwanza? Umetua wapi kwa saa huko. Sana mkambu kwa saa. Nje vlu na kaa. Nakaa aje. Mi ya da siku jui. Nini mbaya na akili yako? Na ile ya kwenye. Mbona mamu kunifalia hivi una try? Na try kwa. Sijui. Ati bako nakula. Hebu tete mua huko. Yeah. Unakaa aje gai nini? Mimi no. Seriously. Hapana. So 20,000 sasa. Na nani huko? Pele kitao. Huko nakaa hivi. Hata hizo bebe. Wewe na. Wewe bana. Eh. Mpatete kunishika. Hebu nakaa aje. Sitafute nguo ya kuvaa.
avec plaisir. Je suis en train de me faire un peu de temps. What is this? What is that? I'm going to go to the house. I'm going to talk to you.
Guys, you have come to the end of the video. I'm a catalyst stock agent. I see. This is my bag. You know, my car smart. So, come on, you buy. Make sure you like, comment, share, and subscribe. Yeah, so guys, I'm a departer, but don't worry, even me, mine is still cooking. Put a chionea. And we are out, guys. Yes, we are out. But you, send the out. We are out, but I'm not going out.